Mji wa Bojo ulio katika mkoa wa Anhui mashariki mwa China ni nyumbani kwa soko kubwa zaidi nchini humo la dawa za asili za Kichina, ambapo zaidi ya aina 2800 huuzwa kila siku. Wanunuzi sokoni wanasema bei ya dawa za kiasili haswa zinazotumika sana imepanda mno. Baadhi ya dawa zilizoathirika kwa bei ya juu ni kama vile Baijiu au mizizi ya Attract Lords, ambayo hutumiwa kupunguza hamu ya kula na kutosaga chakula, na Cortex Mountain, mimea ya miti ambayo inasaidia kupiga jeki mzunguko wa damu mwilini. Kifurushi hiki kina uzito wa kilo 260 na kitasafirishwa hadi mkoa wa Xinjiang, mashariki mwa China. Bei ya baijiu iliongezeka kwa takriban yuan 100 kwa kilo mwaka uliopita. Mwanzoni mwa mwaka 2023 ilikuwa kati ya yuan 30 na 35 kwa kilo, na sasa ni kati ya yuan 150 na 200 kwa kilo. Miongoni mwa dawa za kiasili, bei ya mizizi aina ya Catclaw Buttercup unaosaidia kupunguza mavimbe mwilini ndio iliongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi, ambayo ni mara 8 hadi 10 ikilinganishwa na bei yake kipindi kama hiki mwaka uliopita. Sababu ni kwamba mwaka uliopita mavuno yalikuwa ya chini. Kutoka kwa ekari 0.06 ya ardhi, wakulima walivuna kati ya kilo 80 na 100 licha ya usimamizi mzuri wa shamba. Kuongezeka kwa mahitaji ya dawa hizi za kiasili ughaibuni pia kumechangia bei yake kuongezeka. Katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka huu, mji wa Bojo uliuza nje ya nchi dawa za kiasili zenye thamani ya zaidi ya yuani milioni 85. Hii ni ongezeko la asilimia 15 mwaka baada ya mwaka. Mwaka uliopita kampuni yetu iliuza nje nchi dawa za kiasili za China zenye thamani ya dola milioni 6.5 za Kimarekani. Maombi ya dawa hizi kutoka ughaibuni yameongezeka mara tatu zaidi. Tunatarajia thamani ya mauzo ya nje ya dawa za kiasili kuongezeka kwa asilimia 50 mwaka huu. Kutokana na kuongezeka kwa utambuzi wa ufanisi wa dawa za jadi za Kichina duniani kote katika kutibu magonjwa mbalimbali, mauzo ya nje sasa yanafikia nchi 196.